Kufuatia kukamatwa kwa mwenyekiti wa chama pinzani nchini Tanzania, Mheshimiwa Freeman Mbowe, na viongozi wengine katika hoteli ya Tourist usiku wa kuamkia jana, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Ramadhan Nganzi, anazungumzia sababu za kukamatwa kwa viongozi hao 15. Mtu anaitwa John Justin Pambalu, mwenye umri wa miaka 31, huyu ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema na mkazi wa Butimba kwa Mwanza, na pia na makazi yake kule Dar es Salaam. Mwingine anaitwa John Eche, ana umri wa miaka 40, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mkazi wa Nyegezi hapa Mwanza na Tarime kule mkoa wa Mara. Kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Rose John Mayembe, mwenye umri wa miaka 31, mwenyekiti wa Bavicha mkoa wa Njombe, ana makazi yake kule Njombe lakini alikuja huku Mwanza. Pia alikuwepo Andrew Pastori Masenya, mwenye miaka 32, mwenyekiti wa Bavicha wilaya Ilemela hapa Mwanza, na mkazi wa Kusela. Hao ni viongozi na wengine ni wanachama. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Ramadhan Nganzi, amethibitisha kukamatwa kwa viongozi hao na pia aliko mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mashtaka aliyofunguliwa mwanasiasa huyo. Jeshi la polisi mkoani Mwanza linaendelea kuwatahadharisha wananchi kutojihusisha na mikusanyiko ya watu bila kuwa na kibali, vinginevyo watakumbwa na mkono wa sheria. Viongozi wa Chadema walikuwa wameandaa kongamano la kile kinachoitwa madai ya kudai katiba mpya. Walizuiliwa wasikusanyike bila kupata kibali maalum, na hata kupata kibali hicho cha kufanya mkusanyiko halali. Hivyo jeshi la polisi lilizuia mkusanyiko huo, na wengi wao kweli hawakufika, isipokuwa kulikuwa na wachache wajaribu kufika, na wenyewe walikamatwa na kuja kuhojiwa hapo ni kwa nini wanataka kufanya mkusanyiko ule. Jumla ya watu 15 walikamatwa katika tukio lile la pale cha hoteli ya Tourist ambao walitaka kusanyika, na sasa hivi tunawashikilia hapa kwa mahojiano zaidi. Mwanzoni jeshi la polisi pata taarifa kwamba mkusanyiko ule ungeleta vurugu na uvunjifu wa amani. Freeman Elkai Mbowe alikamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, na wakati tunaendelea kumhoji ile alfajiri, wenzetu wa Dar es Salaam vile vile kwa wanamhitaji kwa makosa mengine. Kwa ile alfajiri saa 1:30 tulimsafirisha kwenda Dar es Salaam ambako ana makosa mengine ya jinai. Na baada ya mahojiano hayo ya makosa ya jinai kule Dar es Salaam, nimewasiliana kamanda kanda maalum atamrudisha kwa Mwanza kuungana na wenzake katika kesi ambayo inamkabili. Kwa hiyo kwa sasa hivi yuko salama kituo cha polisi Dar es Salaam kwa mahojiano ya makosa ambayo yalikuwa yanakabili.